First, let's cross over to Machakos County, where Enoch Musui spoke to a few residents on what their experiences have been on those three issues: access, reliability, and the cost of electricity. Siku haishi bila stima kupotea, nimeleta hasara nyingi kwa wafanyabiashara na vile vile mitambo ya nyumbani kama vile kompyuta, majiko yanayotumia stima na nini, imekuwa ni shida sana. Kwa hiyo tuuliza wale wanaohusika na umeme, tafadhali stima hapa Machakos zimekuwa ni balaa, tunyosheni kitu hicho ndicho watu waweze kupata hasara. Mambo ya stima huku kwetu, stima inakuanga na shida sana. Inakuja mara mbili, inaenda siku tatu, inakuja tena siku moja, inaenda tena siku nne. Hata saa zingine unakaa unaona ni kama stima inawaka kama disco wakati ya Christmas. Hakuna stima, inakuja tu mara mbili. Mahospitali na shule zingine unapata hakuna stima. Mpaka tunashangaa sisi tunalipa ushuru ama sisi hatuko Kenya ile iko kwa Kenya wale wengine. Stima ni shida kubwa hapa. Kwa ufupi, Machakos ya kunanga stima. Tuliambiwa na rais kwamba stima itakuwa lakini ikue expensive. Sisi tumelipia stima. Tunalipa bei kali ya stima, tuna expect stima ikue at whatever cost, lakini hatuioni. So tunashangaa ni nini ina happen na Kenya Power. Kutoka hii mvua ianze kunyesha, sema kweli tumekuwa tunasumbuka sana. Tukipigia relevant authorities Kenya Power, wanasema wanakuja. Kutoka juzi kwangu kumekuwa blackout na nalipa token. Ni makosa sana kwa hii century ya saizi, tuko na watoto wadogo wanafaa kuwa wanasoma tumia taa, lakini sasa Kenya Power inatuangusha sana. Kila mara anasema natuma watu wangu pale juu, wanasema tunatumana, lakini pale kwa ground inakuwa mambo ni tofauti, kwamba wale watu ambao wanastahili kuja kutengeneza hawakuji, watatoa vijisababu hapa na pale, lakini hatimaye watatengeneza baada ya kusukumwa kwa kipindi fulani. Kenya Power wawe wanapeana notisi kama kuna jambo fulani na imetendeka kwa tika stima, halafu wakaaji tuwe tunajitayarisha kwanza, kwa sababu unapata siku moja, mbili, tatu hauna stima, ukiwapigia simu watasema wanashughulikia. Pia kuna siku nimewapigia simu wenyewe akaniambia tunashughulikia, lakini stima yenyewe ilikuja siku nne baadaye. Again, the questions of notice of disruption. They're also saying the effect of the power outage, especially for learners that have to study, do their homework. But also, it's also good to talk about, is it always the case? Because there are a lot of complaints, mm-hmm. but there's also a possibility that there's power in most homes. Na hapo pia swala la uhusiano kati ya yule ambaye anatoa huduma, ambaye ni Kenya Power, na yule ambaye anapokea huduma, mteja. Lakini tuelekee katika kaunti ya Kisumu, ambapo swala zima la gharama na bei ya stima ni changamoto kubwa kwa Wakenya wengi, baadhi yao wakitaka kushuka ili waweze kupata huduma hiyo muhimu. Lora Otieno anaungana na baadhi ya wakazi wa Kisumu kuzungumzia swala hili. Na mashirima ni swala ambalo linawapa wengi tumbo joto, maanake wanasema kuwa walikuwa wanatarajia kuwa wakati ambapo mvua itanyesha basi gharama ya stima itapungua. Na pia kuna wale ambao wanasema kuwa hawaelewi, maanake ukinunua zile units za stima kupitia shirika la Kenya Power, wanasema kuwa hawaelewi zile gharama ambazo zinatozwa ya vitu mbalimbali kama vile mafuta na vitu kama vile. Kwa hivyo baadhi wanasema kuwa huenda kwamba shirika hilo linapaswa kuwajulisha wa Kenya ni vipi ambavyo wanafikia gharama ya stima kama ilivyo. Lakini hapa tuzungumze moja kwa moja na wao. Anza kwa jina na kwa mtazamo wako, ukiangalia gharama ya stima kwa sasa inapaswa kuwa hivyo ama unatashushi kidogo na gharama ya stima? Mimi kwa majina naitwa Collins Otiende. Upande wa gharama ya stima wa Kenya tunaumia juu tunaona ni kama dams zimejaa hadi zinamwaga maji, zinaumiza watu. Badala wa produce stima mingi tupate stima ili bei shuke, tuelewe ni nini inaendelea. Alafu kitu ya pili, hii ushuru mingi yenye wanatuwekea kwa vitu ni nini ndio zinafanya stima inapanda. Wakiongeza shuru kwa kitu kama tuseme maji ama nini, tunapata inapandisha bei ya stima. Asante. Basi nizungumze pia na mwingine ambaye ni mama. Karibu katika shirika la Raw Media Services. Anza kwa jina na uniambie, kwa mwezi pengine gharama yako ya stima unatumia shilingi ngapi, na ukilinganisha na awali ulikuwa unatumia shilingi ngapi, na gharama hiyo inakinzana vipi?
Sahii kuhusu stima na gharama, gharama imepanda. Ukilipa stima 500 wanakupatia token ya 300. Sasa stima naye gharama imepanda. Maisha imepanda. Sasa wangepunguza tu kidogo watu wasikie raha. Na stima pia kupotea. Sisi mwanabiashara tuna shida. Stima kama mvua imenyesha, stima imepotea. Mwanabiashara hawezi uza kwa giza. Ni hivyo tu. Na sasa wewe kama biashara ni unapata pengine faida yako imeathirika vipi kulingana na hii gharama ya stima, na utueleze unafanya biashara gani? Mimi nauza grocery mboga. Sasa gharama ya stima imepanda. Hata kama umeuza umenunua token ya 500 inaisha haraka, is like ni ya 300. Yeah. Shukran sana. Pia nizungumze na mwingine. Kwa kawaida ukinunua stima, ukitumia zile tokens, huwa kuna ile ujumbe ambao inakuja inakuonyesha kuwa fedha hizi zimetumika hapa, hizi zimetumika hapa. Ukiangalia unaona kama kuna uwazi katika ujumbe hizo, ama unaelewa sio jinsi ambavyo gharama ya stima inakuwa tabulated? Okay, my name is Frank. I would say that when the message comes back, actually most of Kenya don't know the meaning of those charges on that messages. At times even the messages does not even come back, they disappear. When you call the Kenya Power Customer Care, they'll tell you to hold on. You can wait even for more than 1 week. And another thing that I can say also, I think the government should work on the power outage we are currently in the country, because it's a basic need. We really depend on it, like the small-scale businesses. Like we have the fridges, maybe you store your food there. When it reaches tomorrow, there'll be a power outage in at night. When it reaches morning, you find all of your food has spoiled. So that is also a loss. So I don't know if the boss of Kenya Power is sleeping, I don't know. Then somebody should wake him up, if probably he's sleeping. Yeah, that is all I can say. No. Shukran sana. Pengine nizungumze tu na mkazi mmoja wa mwisho kuhusiana na gharama ya stima. Umeridhika na gharama yenyewe ama kwa mtazamo wako unaona kuwa bei ya stima iko vipi humo nchini? Okay. Kwa jina naitwa Dickson Ocheng. Mimi ni kaji hapa Kisumu. Kuanzia sasa hivi tunaongea. Unajua sisi tunatumia token most of the time. Unazolepa token ya 100 ukifika kesho kutwa, kitu kama around midday, token imeisha. Maybe ulikuwa unatumia stima, watoto wakawatch maybe hizi cartoons, maybe tumeona some programs unanipata na kuwaka peke yake. So gharama ya stima, nashangaa hii stima kwani inalipwa aje this time na inatumika namna gani? Because hapo nyuma wali, kama umelipa kitu kama tuseme like 100 bob, unamalizana the whole week, by the way. Tuseme ufungua fridge kidogo, si kila time, but ufungua tu fridge kidogo, unapata kama sasa at least imerudi chini. Unajua ukienda kuangalia, unaangalia vizuri, hii unit ilikuwa hivi, daka charge unit imeisha. Sasa unashangaa kwani hii stima kuna karabati ndani ama namna gani? Kwa sasa hivi stima ni kila kitu, ukienda kwa tuseme vitu mingi, yani tuseme tu equipment mingi zinatumia stima. So when the stima ikipanda, sasa biashara zingine inaathirika for surely. Naam, shukrani sana. Kama ulivyosikia, mashirima ndio maoni ya wakazi kaunti ya Kisumu. Kila mmoja anasema kuwa hajaridhika na gharama ya stima, na sio tu Wakenya wa kawaida ambao wanaathirika na gharama ya juu ya maisha, bali pia kuna makampuni ama viwanda ambao pia vinategemea stima kwa hali ya juu, na huenda basi gharama ya vitu vikapanda juu zaidi na kukawa na ile gharama ya juu ya kufanya biashara sababu ya bei ya juu ya stima. Hivyo basi wakazi hapa kaunti ya Kisumu wanasubiri kusikia mbivu na mbichi kutoka kwa usimamizi wa Kenya Power ili waelewe haswa kina cha gharama ya stima kuwa juu kama vile